Mpenzi msikilizaji, tumekuwa na mtiririko ambao nafikiri leo tunamalizia wa somo linaloitwa roho za ucheleweshwaji katika maisha ya watu. Roho za ucheleweshaji katika maisha ya watu. Ni mtiririko wa 3, nikiwa nazungumza juu ya tabia unazoweza kuzikuta zikifanya kazi juu ya hizi roho, na pia inakusaidia namna ya kuweza kujua. Wakati ninaanza nilizungumza kwamba nguvu ya shetani iko kwenye kutokujua kwa mtu. Kutokujua kwa mtu ni mtaji mkubwa sana wa shetani kumnyanyasa na kumsumbua mtu. Na tutajuaje ya kwamba adui yuko kazini? Ni kupitia neno la Mungu. Biblia ni neno la Mungu ambalo linaelekeza, linaongoza namna mwanadamu anavyopaswa kuishi. Kwa hiyo kwa kadri tunavyopita na kujua kile ambacho Mungu anakisema kwenye neno, tunagundua baadhi ya matatizo ambayo aidha mwanadamu anayo, ambayo yanaweza yakawa yamesababishwa na kutokujua au uonevu au mpenyo ambao yeye mwenyewe ameuachiria katika maisha yake na kumpa uhalali adui kuweza kumiliki. Biblia inasema wala usimpe ibilisi nafasi. Sasa nilizungumza roho ya ucheleweshaji katika maisha ya watu ni mojawapo ya silaha muhimu sana ambayo adui anaitumia. Biblia inasema hatukosi kuzijua hila za shetani, mipango ya shetani. Na hii roho kazi yake kubwa ni kuzuia watu kutimiza makusudi ya Mungu kwa wakati uliopangwa. Kwa wakati uliopangwa. Kwa wakati uliopangwa. Kwamba vitu vingi vinavyooperate kupitia hii roho vinacheza sana na wakati wa mtu. Mtu anayekamata wakati wako anakamata maisha yako. Anayekamata wakati wako anakamata matukio katikati ya maisha yako. Anayekamata wakati wako atakunyanyasa, atakuvuruga na atakuharibia mambo mengi. Ulikuwa ni wakati ambao ulikuwa ni wakati wa furaha, yeye atahakikisha haupati furaha. Ulikuwa ni wakati wa kuinuka, anahakikisha hakuna uwezekano wa kuinuka. Maadamu tu kuna vitu anavifanya ambavyo katikati ya maisha yako unajikuta unanyanyaswa na unaendelea katika hali ya maumivu na uharibifu mkubwa. Ndio maana Biblia inasema tukiukomboa wakati. Mtu anapaswa kukombolewa, lakini pia na muda wa mtu unapaswa kukombolewa. Muda usipokombolewa, huyu mtu atajikuta anaishi maisha ambayo ni chini ya kiwango, au anaishi maisha ambayo sio ya kile kipindi ambacho alipaswa kuwa. Umbali aliopaswa kwenda anashangaa wala hajafika ama haupo kabisa. Sasa kazi ya hii roho ni kuzuia watu kutimizwa kwa makusudi ya Mungu ndani ya maisha yao kwa wakati uliopangwa. Ni kweli umri wa kuolewa umeshafika, lakini hakuna ndoa. Ni kweli ulipaswa uende katika viwango fulani, lakini hakuna kinachoendelea. Ni kweli kuna vitu vilipaswa vizaliwe, lakini hakuna kinachoendelea pale katikati. Si watu wengi wanajiuliza na kujua vyanzo vya matatizo katikati ya maisha yao ili wapate sababu ya namna gani wanaweza wakaepuka na kuishi katika maisha ya furaha na maisha ya amani. Kwa hiyo Mungu anapokuletea somo la namna hiyo, anataka ujue, anataka ufahamu tabia na vyanzo mbalimbali ambavyo vinawasababisha watu wengi maisha yao yawe nje ya wakati.
Kwa tafsiri nyingine inapigwa ni aftabiti, wako aftabiti, wako aftabiti. Walipaswa kufika Isaka, bado wako Kagongwa. Walipaswa kwenda umbali wa maili 200, wako maili 2. Kuna vitu haviendi kwenye maisha, na hii imesababisha maisha ya maumivu na maisha ya mateso kwa watu wengi. Ndio maana tunasema hii ni roho inayozuia watu wengi kutimiza makusudi ya Mungu kwa wakati uliopangwa. Mpenzi msikilizaji, kuna mapepo yanashughulika na afya za watu. Kuna mapepo yanayoshughulika na ndoa za watu. Kuna mapepo yanayoshughulika na miradi ya watu. Kuna mapepo yanayolenga watumishi. Kuna mapepo yanayolenga wazee wa kanisa. Kuna mapepo yanayolenga viongozi. Kuna mapepo yanayolenga miradi mbalimbali. Lakini yako mapepo kazi yao ni kushughulikia muda wa mtu, kushughulikia wakati wa mtu, kuhakikisha kwamba majira na nyakati zake zinatembea chini ya manyanyaso na chini ya uharibifu. Na wewe unajua, anayeshika muda wako anashika rasilimali muhimu sana katika maisha ya mtu, anashika rasilimali muhimu sana katika hatua za mtu. Ndio maana nikasema hizi roho za kuchelewesha kazi yake ni kuzuia watu kutimiza makusudi ya Mungu kwa wakati uliopangwa. Na wewe unajua hii ni roho ovu ambayo hutumia muda, ambayo ni rasilimali ya thamani sana katika maisha ya mtu, ambayo Mungu ameiweka. Muda ni zawadi ambayo Mungu ameiweka ndani ya mtu. Kila kitu kina muda wake, kila jambo lina muda wake. Sasa inategemea nani amekamata muda wako. Kama ni shetani amekamata muda wako, huwe na uhakika matukio utakayokutana nayo katika ule muda ni matukio uharibifu tu. Hutapata amani, hutapata furaha, hutapata utulivu, hutapata ustawi. Kwa nini? Muda wako umeshikwa chini ya miliki na utawala wa adui. Na mfano huu tunaupata wakati ambapo Danieli amejikita katika maombi ya kuomba. Katika ile Danieli sura ya 10 ule mstari wa 12 mpaka 13, 12 mpaka 13, neno la Mungu linaeleza wazi kabisa. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kunyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21, bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Unaona wazi kabisa ni Danieli ameomba, na tangu siku ya kwanza majibu ya maombi yake yalitoka, na Mungu akaachilia majibu kwa mkono wa malaika. Lakini malaika alipofika katika lile anga la wafalme wa Uajemi, yule malaika alizuiwa. Sio malaika wote ni wa vita. Kuna malaika wanaoleta habari njema, kuna malaika wa vita. Mikaeli ni kati ya malaika wa vita. Gabrieli ni malaika anayeleta habari njema kwa watu. Sasa yule malaika wakati anatuma kuleta ujumbe, alizuiwa katika ulimwengu wa roho. Yalikuwa ni mapepo na majini yaliyozuia pale juu. Na ile siku ya kwanza tu majibu ya maombi yake yalishatoka. Alipaswa apate majibu ya maombi kwa ule muda, lakini ile hali ilicheleweshwa karibia kwa siku 21, ambayo naamini Mungu alimsaidia Danieli ili aendelee kuomba kwa lengo la kuhakikisha kwamba msaada wa Mungu unatokeza na unafika kwake sawasawa na Mungu alivyokusudia. Hii tunaona kabisa ni kweli Mungu anawezekana akawa ameshajibu maombi yako, ameshajibu kilio chako, lakini katika ulimwengu wa roho kuna nguvu ambazo zinapinga, kuna nguvu ambazo zinazuia, zinachelewesha majibu yako, zinachelewesha muujiza wako, zinachelewesha upenyo wako, zinachelewesha fursa yako. Haya ndiyo yaliyomkuta Danieli, na ndio maana katika mapambano namna hiyo, kama utakaa bila kupata ufahamu wa kiroho wa namna ya kucheza na hizi roho,
utazikuta Mungu alishajibu, lakini we bado hauoni kitu. Hii ilikuwa ni mojawapo ya roho ya ucheleweshaji katika maisha ya Danieli, asipate kile ambacho Mungu alikuwa amekiachilia ili akipate. Na mimi nilianza kukusaidia ili upate kujua tabia zinazofuatana na hii roho ya ucheleweshaji. Usipojua hizi tabia, unaweza ukajiona uko safe wakati zile roho zina operate. Nilikwambia ya kwanza, tabia ya kwanza ni maisha ya hofu. Kuna watu maisha yao yote ni ya hofu, wanaogopa wachawi, wanaogopa mizimu, wanaogopa kila kitu, maisha yao ni ya hofu. Hii ni mojawapo ya dalili ya kwamba huyu mtu ni muhanga wa hilo tatizo. Hii roho ina operate kwenye maisha yake, atajikuta hakuna kinachofanikiwa kwenye maisha yake kwa sababu ya hofu. Nilizungumza kwa awamu mbili, lakini hii wiki iliyopita nilizungumza juu ya tabia ya pili ambayo ni moyo uliovunjika. Moyo uliovunjika ni moyo wenye uchungu. Moyo uliovunjika ni moyo uliokata tamaa. Moyo uliovunjika ni moyo wenye huzuni. Hii mioyo iliyovunjika ni kitu ambacho hizi roho za kuchelewesha zinacheza nazo sana, kwa sababu yako matukio ambayo yanakwenda yanaathiri hali ya moyo wa mtu. Anajikuta ndani ana uchungu, anajikuta ndani amekata tamaa, anajikuta ndani ana huzuni, ndani ya moyo wake anajikuta kuna uharibifu. Ndio moyo uliovunjika, na Yesu alikuja kuganga hii mioyo iliyovunjika. Na moyo uliovunjika siku zote una slow down mambo. Biblia inasema nitakwenda pole pole miaka yangu yote kwa sababu ya uchungu wa nafsi yangu. Isaya 38 mstari wa 15. Unaona, ina slow down. Kwa hiyo adui anatumia roho ya ucheleweshaji kwa ajili ya kuharibu mioyo ya watu, akijua ina slow down mambo yao. Anashangaa vitu haviendi kwa spidi inavyotakiwa, anashangaa mtu haendi kwa namna anavyotakiwa aendi kwa umbali anayotaka, kwa sababu ya moyo uliovunjika, kwa sababu ya moyo uliokata tamaa. Na ndio maana Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo. Tafsiri nyingine inasema katika moyo huko ndio kuna issue ya kimaisha. Masuala ya kimaisha yanatokea ndani ya moyo. Masuala ya mafanikio na furaha yanatokea ndani ya moyo. Na adui anajua kwamba moyo wa mtu ukiwa safi, mimi nakwambia mambo mengine yote yanakaa sawa sawa. Sasa anatumia majeraha na uharibifu kwa lengo la kuvunja moyo ama kuharibu hali ya kiroho ya huyu moyo wa huyu mtu. Anaweka uchungu kwa kuachilia matukio, anafanya huyu mtu akate tamaa, anafanya huyu mtu awe na maisha ya huzuni. Mpenzi msikilizaji, issue ya kutunza moyo wako ni wewe. Ndio maana nasema linda sana moyo. Mungu asemi atakulindia. Wewe ndio unapaswa kulinda moyo wako. Maana yake jiepushe na maisha na matukio ambaye ndani yake yanakutengenezea majeraha, yanakutengenezea uchungu, yanakutengenezea kukata tamaa, yanakutengenezea huzuni. Linda moyo wako. Na lazima uangalie moyo wako unamkabidhi nani? Unamkabidhi nani moyo wako? Wengine wamejeruhiwa na watu wao wa karibu, wengine wamejeruhiwa na marafiki zao, wengine na mabosi wao, wengine na jamaa zao. Usikubali. Moyo ni wa thamani. Ukiharibiwa, maisha yameharibiwa. Maisha yakiharibiwa, imani imeharibiwa. Huwezi tenganisha imani na moyo. Kwa moyo mtu uamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Moyo ni kiini cha uhai wako. Hiyo ndio senta ya maisha yako ambayo adui anaitafuta mchana na usiku. Akipata na kuachilia matukio kwenye moyo wako, amekuharibia kabisa. Utavurugwa ndani ya moyo, utashindwa kuchukua hatua. Utavurugwa ndani ya moyo, utashindwa kwenda umbali ambaye Mungu anataka. Wasomaji wa Biblia wanajua habari za Daudi. Ametoka kupigana akiwa Siklagi. Biblia inaeleza akakuta wake zake na watoto na wale makamanda wengine, mji wao umetekwa na wamechukuliwa mateka. Biblia inasema wale maaskari walilia mpaka wakaishiwa nguvu, wakataka kumpiga Daudi kwa mawe, kwamba yeye ndiye amesababisha. Maana yake ilifikia tu maumivu ndani ya moyo wao ulisababisha hali ya uharibifu kabisa. Daudi, Biblia inasema
alijitia moyo kwa Bwana. Daudi yeye alijua kwamba dawa ya maisha haya ni kweli kuna matukio yametokea, lakini bado moyo wake aliuelekeza kwa Bwana. Moyo wake aliuelekeza kwa Bwana. Hakukubali kukata tamaa, hakukubali uchungu ndani ya moyo, hakukubali huzuni ndani ya moyo. Wapendwa, wengi sana maisha yao ni rahisi sana kujeruhika. Aidha anajeruhika na mchungaji ama shemasi ama mtu wa karibu, anawahi kujeruhika. Hiyo ni njia mojawapo ya kuzuia maisha yako yasiende kwenye hatima ambayo Mungu amekusudia. Haijalishi kuna matukio gani, linda moyo wako, tunza moyo wako, angalia moyo wako. Moyo wako ni wa thamani zaidi ya kitu kingine chochote, maana huko ndiko kutokazo chemichemi za uzima. Huko ndio kuna maisha, huko ndio kuna hali ya maisha yako. Hali ya moyo wako inaamua hali ya maisha yako. Hali ya moyo wako inaamua hali ya imani yako. Hali ya moyo wako inaamua hali ya mafanikio yako. Hali ya moyo wako inaamua hali ya kwenda mbele zaidi. Daudi alijitia nguvu kwa Mungu, akaendelea mbele mpaka Mungu akamsaidia Daudi akafika kwenye ile hali. Lakini nikakwambia pia, maisha ya hofu ni tabia zinazofuatana na moyo ambao na hii roho ya ucheleweshaji. Lakini moyo uliovunjika ni mojawapo pia ya kazi ya roho ya ucheleweshaji. Na leo ya tatu nataka nimalizie nikwambie, hii roho inapofanya kazi, utaona pia tabia ya tatu ambayo inatokea katika maisha ya huyu mtu. Tabia ya kwanza nimekwambia ni maisha ya hofu. Tabia ya pili nimekwambia ni moyo uliovunjika. Lakini tabia ya tatu utakayoiona inaoperate kupitia mamlaka na utawala hii roho ya ucheleweshaji ni jitihada binafsi. Ni jitihada binafsi ama juhudi za kibinafsi. Jitihada binafsi au juhudi za kibinafsi. Hii ni roho kamili ya kucheleweshwa kazini. Hii roho ya kucheleweshwa inaweza kusababisha mtu akawa na juhudi za kibinafsi, akawa na jitihada za kibinafsi. Narudia, kibinafsi makusudi ili upate kujua hicho kitu. Jitihada au juhudi za kibinafsi. Sasa jitihada ama juhudi za kibinafsi, mpenzi msikilizaji, ni udanganyifu wa kimataifa wa hii roho ndani ya mtu. Narudia tena, jitihada ama juhudi za kibinafsi ni udanganyifu wa kimataifa wa hii roho ndani ya maisha ya mtu. Na mtu ambaye ndani yake ana hii roho, siku zote atajiona yeye, atajiangalia yeye, atajitazama yeye, atajisifia yeye, atajitegemea yeye, atajitumainia yeye. Ndio maana nikwambia jitihada ama juhudi binafsi ni udanganyifu wa kimataifa wa hii roho ya ucheleweshaji. Hujawahi kuona watu wamekaa na Mungu amewafanikisha kwenye kitu, Mungu amemfanikisha kwenye elimu, Mungu amemfanikisha kwenye kazi, Mungu amemfanikisha kwenye biashara, lakini muda wote na wakati wote haoni chochote, anajiona yeye. Alikuwa chini na anaanza kuinuliwa, wala Mungu hana sehemu kwenye maisha ya kwake, wala Mungu hana umuhimu kwenye maisha ya kwake. Hujawahi kuona watu wanajisifia, wanajisifia kwamba ni wao ndio wamefanya, kwamba ni wao ndio wametenda, kwamba ni wao ndio wametekeleza haya mambo. Ndani ya hao watu ambao wanatembea chini ya roho ya ucheleweshaji, siku zote wanajiona wao, siku zote wanajiangalia wao. Utawakuta ni watumishi, wataanza kujisifia. Nimekutana na watu wanajisifia juu ya vyuo vya Biblia, wanajisifia juu ya elimu walizonazo, wanajisifia juu ya mali walizonazo. Unakuta mtu ana ile selfish ndani yake, hamuoni Mungu ndani yake, anajiona yeye ndani yake, amsifii Mungu ndani yake, anajisifia yeye. Huyu mtu wa namna hii unavyomuona yuko kwenye
targeti chini ya madhara ya hii roho ya ucheleweshaji, kwa sababu kila wakati atakuwa anajiona yeye kama vile yeye ndiye amewekwa kuishi peke yake. Angalii kwamba Mungu amemsaidia, angalii kwamba Mungu amemtunza, angalii kwamba Mungu amemtetea, angalii hata kama mambo hayajawa vizuri, lakini Mungu amemjalia kuwa hai. Hizi jitihada na juhudi binafsi za watu kujiona na kujiangalia zinafanya kazi chini ya mamlaka na chini ya utawala wa hii roho ya ucheleweshaji. Utajiona wewe ndio umeyatenda hayo, utajiona kanisa kubwa ni wewe kwa juhudi zako, utaona maombi yako tu peke yake ndiye anayeangalia, utaona wewe unaponya kwa sababu una uwezo wewe peke yako. Ndani ya hawa watu walio chini ya hii roho huwa wanahamishwa kabisa. Anaweza akaanza vizuri katika hali ya utumishi, baadaye akajiona ni yeye sasa, akaona ni yeye sasa. Ni mojawapo ya madhara ya roho ya ucheleweshaji ndani ya maisha ya mtu. Kwa nini? Kwa sababu roho ya ucheleweshaji inatoa macho yako kutoka kwa Mungu, inaweka macho yako kwako. Unaona ni cheti chako kimekusaidia, unaona ni elimu yako imekusaidia, unaona ni juhudi zako zimekusaidia, unaona ni uwezo wako ndio umefanya hayo mambo. Watu wa namna ile ni rahisi kuingia kwenye 18 na ni rahisi kuharibiwa vizuri sana hii roho, kwa sababu inakudanganya ya kwamba wewe ndio unafanya. Na hii ni dalili ya ukosefu wa imani kwa Mungu na ni dharau kwa Mungu kabisa, kwamba Mungu anaona, hauoni Mungu atanisaidia nini? Uje kuona watu wanajisifia, haoni umuhimu wa Mungu, haoni sehemu ya Mungu, hawala hata aende kushukuru kwamba Mungu amemsaidia. Anabakia kujiona yeye, anabakia kujisifu yeye, anabakia kujiangalia yeye. Unapoona mtu anatembea kwenye hiyo hali ya yeye kila wakati yeye, ujue yuko chini ya madhara ya hii roho ya ucheleweshaji katika maisha yake, kwa sababu hii roho inamuondoa asimwangalie Mungu, ajiangalie yeye, asimtazame Mungu, ajitazame yeye, ajione ni kwa juhudi zake amefanya hivyo, ajione ni kwa juhudi zake ametenda hayo, ajione ni kwa juhudi zake ana prophesize, ajione ni kwa juhudi zake anafanya hivi. Ndani yake ana ule umimi ambayo ndio kazi mojawapo ya hii roho, na ni dalili ya ukosefu wa imani kwa Mungu, lakini pia ni dalili ya dharau kwa Mungu, kwa sababu Mungu atasema okay, kama unajifanya mjanja fanya sasa. Utaona hauwezi ukaenda umbali ambao Mungu anataka, kwa sababu ndani ya maisha yako hujawahi kutenga, hujawahi kuona. Hata kama usema ni Mungu anafanya, lakini ndani unasikia unataka kuchukua utukufu, unataka kuchukua heshima fulani, kana kwamba umefanya kwa nguvu zako, kana kwamba umefanya kwa juhudi zako, kana kwamba umefanya kwa bidii yako. Hujawahi kuona watu wanajisifia usiku mpaka mchana. Sikiliza wapenzi wasikilizaji, hata katika sisi ambao ni watumishi, moja kati ya tekniki ya ajabu ya shetani ni kuwafanya waone watu namna ambavyo wanaombea watu wanapona, wanajiona wao, namna ambavyo wanaona wengine labda wana makanisa machache ama wana watu wachache, bara kwamba kama vile Mungu amewatenga. Si kweli. Mungu ndiye anafanya kazi ndani ya mtu, kutaka kwetu na kutenda kwetu kwa ajili ya kuitimiza kusudi lake jema. Katika roho ya ucheleweshaji huyu mtu hawezi akaenda masafa, na atashangaa naenda baada ya muda na backslide, kwa sababu tayari anaanza kuchukua utukufu. Mpenzi msikilizaji, Yohana 15:5 inasema pasipo yeye sisi hatuwezi kufanya neno lolote. Hatuwezi kuwa namna Mungu anavyotaka, hatuwezi kuishi namna ambavyo Mungu anataka, na hatuwezi kufanya yale ambayo Mungu anataka katika kiwango ambacho Mungu anataka. Inawezekana kweli umefanya ukaona ni kwa kiwango kikubwa, lakini Mungu anaona wala sio kwa kiwango. Unatembea na viwango vya kwako, unatembea na ubora wa kwako, lakini uko ubora wa Mungu ambaye Mungu anataka usalende, ambaye Mungu anataka ujiachirie, ili Mungu apate kuachilia neema yake zaidi na zaidi. Hii ndio unakuta watu hawaendi mbali, kwa sababu katika hatua ndogo tayari wanasahau kwamba Mungu ndiye amefanya, Mungu ndiye ametenda, Mungu ndiye amethibitisha haya mambo. Sasa hujue kuanzia leo ya kwamba bila Mungu
Mungu hatuwezi kufanya neno lolote, hatuwezi kutenda neno lolote. Hata hilo pepo linalotoka linatoka kwa jina la Yesu, halitoki kwa jina lako. Hata huyu Roho Mtakatifu ambaye tunaye hajaja kutukuza dini ya mtu, hajaja kutukuza dhehebu la mtu, hajaja kutukuza mtumishi yoyote, amekuja kumtukuza Yesu. Mojawapo ya dalili ya kugundua mtu yuko chini ya madhara, angalia anamtukuza nani. Utajua huyu mtu yuko chini ya roho ya uharibifu. Ndio maana lazima kila wakati tuzidi kushuka ya kwamba Bwana ni wewe ndio unafanya, Bwana ni wewe ndio unatenda, Bwana ni wewe ndio unathibitisha hayo. Ukishaenda namna hiyo, utashangaa Mungu anakupa upako wa spidi ili uende zaidi, uende zaidi. Kwa hiyo unaona Mungu anakuonyesha kwa kuungana naye ndipo vitu vinafanyika, kwa kushirikiana naye ndio vitu vinafanyika. Na wewe hautakiwi uonekane, umwache yeye aonekane. Paulo anasema, Yesu alisema pasipo yeye sisi hatuwezi kufanya neno lolote. Hiyo ni Yohana 15:5. Lakini Filipi 4:13 anasema ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Mitume walijua ya kwamba chanzo cha utendaji wao ni Mungu anayewapa nguvu. Haikutokana na uwezo wao, haikutokana na elimu yao, haikutokana na vyeti vyao, ilitokana na nguvu za Mungu ndani ya maisha ya watu. Ndio maana mpenzi msikilizaji wangu, lazima ujue ya kwamba roho ya kibinafsi, jitihada za kibinafsi inamsababishia mtu atembee kwenye mamlaka na chini ya utawala wa hizi roho kwa namna ambavyo huwezi ukajua kama hauna neno na ufahamu wa kuweza kutambua hilo. Haya ni makosa ambayo hupasi kuyafanya. Usione na kuanza kujifanyia vitu tu, usijifanyie vitu tu, usijitendee vitu tu, usijiangalie wewe tu. Haya makosa ya hii hali ya ubinafsi ilisababisha makosa yaliyofanywa na Ibrahimu na Sara. Kwa nini? Wamechelewa kupata mtoto. Akakaa na mke wake akamshauri. Alivyomshauri wakatafuta njia ili amwingilie kijakazi, alafu maisha mengine yaendelee. Sawa, walipata faraja ya kumpata Ishmaeli, lakini kupitia kitendo kile mpaka sasa ni changamoto kubwa sana, ni shida kubwa sana. Unaweza ukapata solution kwa muda mfupi, lakini ukapata majuto ya kudumu. Leo hii Mashariki ya Kati unaona makosa ya Ibrahimu na Sara kwa jitihada zao binafsi, kwa kujiangalia na kufanya vitu kibinafsi, kulileta matatizo ambayo mpaka leo ni majuto. Ndio maana nasema jaribio lolote la kibinafsi mara nyingi hurekebisha jambo kwa muda mfupi, lakini usababisha huzuni ya kudumu. Na wewe pia ni shahidi kwenye Kutoka 32. Wakati Musa wanasema amechelewa kutoka kule mlimani, Haruni pia wakatengeneza ndama. Walijitafutia wao, walijitengenezea utaratibu wao, walijitegemea wao. Matokeo yake katika watu waliokuwa wanatakiwa wafike Kanaani, walifika watu wawili, Kalebu na Joshua peke yake, na wale waliozaliwa njiani. Lakini wengi wao walipotelea njiani. Wengi wao. Usiwe na jitihada binafsi, usiwe na juhudi binafsi. Mtegemee Mungu. Hata kama Mungu atakufanikisha, usijione wewe kama wewe, usijiangalie wewe kama wewe, usijisifie wewe kama wewe. Mwanadamu hana chochote bila Mungu. Mwanadamu hawezi fanya lolote bila Mungu. Jitihada binafsi haiwezi kabisa kukamilisha matakwa ya Mungu ndani ya maisha ya mtu. Haiwezekani kabisa. Sasa Mungu anatumia njia mbili ambazo zinaweza kukusaidia ikakutengenezea spidi na hali ambayo itakufanya uende mbele. Ukiangalia yale mambo matatu niliyoyazungumza, yafuatilia hayo. Kama kuna sehemu ya toba, tengeneza. Lakini pia kuna maombi haya ambayo nitakiwa uombe kila wakati. Omba neema ya urejesho wa miaka iliyoliwa na madumadu na tunutu na parare. Kuna mapepe yanakula mwaka, yanakula miaka, hayari watoto, yanakula muda wa mtu. Ndio maana nasema tukiukomboa wakati.
Kwa hiyo unapoomba neema ya urejesho, maana yake kuna miaka ya furaha ambayo ulipaswa kuwa na furaha, ilibebwa. Kuna miaka ya kuinuka uliopaswa kuinuka, ilibebwa. Lakini kwenye ulimwengu wa roho, Mungu anaweza akarejesha ile miaka na akakusaidia. Kwa hiyo lazima ujifunze kuomba roho ya urejesho wa kila kitu ambacho kilibebwa na kilichukuliwa. Hiyo iko ndani ya Biblia. Lakini sio tu hivyo, omba neema ya spidi. Omba neema ya spidi. Unaweza kusema unapata wapi? Angalia habari za Ahabu na Eliya. Eliya anapata nguvu, anaenda spidi zaidi. Paulo naye alisema alikuwa ni mtume, lakini alienda kasi zaidi. Kuna roho ya spidi ili upate kwenda mbali zaidi. Haya ni maombi ambayo hupasi kuyaacha. Hata kama katika hali ya huduma hupasi kuyaacha, hali ya utumishi hupasi kuyaacha, kwamba Mungu akupe neema ya urejesho wa kila kilichoibiwa, ya kila kilichochukuliwa, ya miaka ambayo adui amecheza nayo na ameibeba, lakini akupe roho ya spidi ili upate kwenda kwa spidi. Ukianza unakwenda unakamilisha, ukianza unakwenda unatimiza kila ambacho Mungu amekusudia. Hiyo ndio siri ambayo Isaka alimuuliza Yakobo, ya kwamba nimekwambia uende ukanitengenezee chakula na nilijua unaenda. Anafikiria ni Esau. Umefikafikaje mapema? Ilikuwa ni roho ya spidi. Umefikafikaje mapema? Alikuwa anauliza Isaka. Akamwambia Bwana Mungu wako amenifanikisha. Maana yake hakutegemea atafanya kile kwa spidi ile, lakini akajikuta anafanya vile. Lakini sasa mimi sitaki kuzungumza hali ya moyo wa Yakobo kwamba ni mdanganyifu. Mimi nazungumzia yale maneno aliyoyatamka ya kwamba kumbe Mungu anaweza akakusaidia ufike kwenye sehemu ambayo ulipaswa kufika kwa wakati ambao Mungu alikusudia. Kwa dakika hizi tupate mapumziko. Kesho inaanza saa 3 mpaka saa 7. Njoo kwa ajili ya kukutana na Mungu. Tumemuona Mungu akifanya mambo makubwa. Tumeona Mungu akirejesha, tumeona Mungu akiponya, tumeona Mungu akiokoa. Ni zamu yako. Usipange kukosa. Tenga muda wako, njoo kanisani kwa ajili ya kukutana na Mungu. Mungu yuko hai. Mungu anaponya. Mungu anaokoa. Kama ambavyo mlivyoelekezwa na namba za simu mmepewa, njoo ukutane na Mungu. Hutajuta. Hutajuta. Utamuona Mungu katika hali ya upendo wake katika maisha yako. Kwa dakika chache ningependa nikuombee. Wewe ambaye umekaa kwa muda mrefu, maisha yako yamesimama, maisha yako yametuama, kila kitu ambacho unakifanya hakiendi kwa utaratibu na kwa muda ambao unataka. Kila kitu huko aftabiti. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, ninamleta kwako mpenzi msikilizaji ambaye umempa nafasi ya kusikiliza mafundisho haya kwa muda mfupi. Ninajua unampenda. Ninajua unampenda. Ndio maana umempa nafasi ya kusikia, ili kupitia kusikia imani iumbike ndani, na kupitia imani hiyo upate kuonyesha utukufu wako katika maisha ya kwake. Ninaomba toba juu ya chochote kile ambacho kiko ndani ya maisha yake, ambayo ni hofu, hali ya kujitegemea na kujitumainia, na hali ya moyo wake ambayo umekuwa unavunjika kila wakati kwa matukio tofauti tofauti. Ninaomba umsamehe, ninaomba umrehemu, naomba umhurumie, na ninaomba damu yako ipate kumtakasa na kumsafisha katika jina la Yesu Kristo. Mungu wangu na Baba yangu, ninaomba roho ya urejesho kwake, urejesho wa kila kitu kilichochukuliwa, urejesho wa kila kitu kilichoibiwa, urejesho wa kila kitu kilichoharibika katika jina la Yesu Kristo. Na pia umjalie upako wa spidi katika biashara na katika kazi. Kile ambacho kilikuwa kimekwama, Mungu achilia nguvu zako katika kitu hicho, ili kipate kwenda mbio na kwa spidi ambayo Bwana umekusudia katikati ya maisha yake. Iwe ni huduma, iwe ni utumishi, iwe ni biashara, iwe ni kazi. Mungu wangu na Baba yangu, ingilia kati. Simama kama Mungu mwenye nguvu, na simama kama Mungu uliye mtetezi wa watu wako. Sante kwa sababu tunakwenda kupokea shuhuda za matendo yako makuu, maana Mungu wewe ni mwaminifu na wa haki. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Amen. Tukutane kesho kuanzia saa 3 kamili mpaka saa 7, kanisa la IRCT Nyakato. Amen. Amani iwe nanyi.